kwa wewe Mtanzania katika hii Dubai Mall sehemu pekee unaweza kununua nguo kwa bei ya kamserereko ni hapa Zara hapa Dubai Mall. Lakini sehemu zingine utanyoka Dubai katika vitu ambavyo ni ghali ni nguo. Sasa nataka tuende kwenye duka lingine ukaone. Na hizo nguo zenyewe socks 3 wanauza riham sio anasema 75. Socks 3 wanauza shilingi 1060. Njoo. Angalia huko. Shishi. Hii shishi. Nataka nijukulie shishi. Hizi chupi. Zisampu. Unaweza kuongeuka. Apate chupi shishi hapa Dubai Mall. Apate chupi pia tatu. Siwezi. Nimeenda kuulizia bei ya jeans hapa kwa naitwa LV. Zile ngumu na vaga zimeandika LV LV. Jeans moja inauzwa milioni moja na laki tatu. Nimetoka bila kununua chochote hapa Dubai. Bado tuko hapa Dubai, kumbuka ni Album Mega Store ambao wanawezesha hii. Takakabuni naendelea kama kawaida. Lakini bila kusahau wa Wasafi Bet pamoja na Magic Builders International. Niko Dubai.